mdara wingi leo acha kai huko nje atajua nani ndio baba yao. Kimbi kwa 59. Endelea kugonga kabisa. Gonga. Gonga kabisa. Malivu kunaenda. Tumia geti ya huko kuingia kwako. Sasa nifungulie tu haki nifungulie tu haki huyu. Oye, baba yenu sasa. Wacha kucherezi kiuju ndio uta. Kile kwa hiyo kitu yako ya kukuja kwako mapema. Hiyo raku na gonga nayo ndio raku na mwagaga ndani yao. Huyu. Nasi huyu. Again. Utajua kwa nini nilizaliwa wakati wa Michael Jackson. Unazitaraka sana. Iyo pidi unaweka hapo. Na nguvu unaweka hapo ungekuwa unatumia wakati wa kulipa rent. Ningeenda wakati huko juu nikuchukue. Ama hata ni bomo ingi eti yote nikulete huku ndani. Rehuna ndara wengi bibi sana. Si hivyo mbanya. Kuna ndara wengi sana unanionanga sina kichwa. Ama sina mruwei. Uko na kila kitu huko. Basi nita rest mtukufu. Mtukufu rai. Nite Dangote baba lao. Baba lao na Dangote. Sasa unanijuse mimi ni bwana ya zani. Je, Willis Laburu? Eh? Willis Laburu. Unajua mpaka huko bwana ndio. Wewe acha mambo mengi. Nite Willis Laburu. Laburu. Willis. Willis. Mimi ndo dawa yako. Huko na ngapi hapo nikusamee? Let's na kitu mtu wangu. Ningekwacha nishakuja. Nienda aso hakuna. Basi nipatie namba ya ule. Ule rafiki yako ule. Ule unono. Kumora ujua. Unajua vitu zako. Unajua size zako. Furahi utapi. Bikibiki ya bie. Utaniheshimu mimi. Wewe ni mkali. Asa. Furahi unajua unakuwa kama kijana yangu. Lazima nikupee heshima yenye unanipatia. Kipia kwa nyumba. Kipia kipia tani unaweza nichapa. Hiyo namba ni kujia sanga bie. Hiyo namba ni kujia sanga bie. Mwanyanisa si umeoa. Energy Radio.